Rema anajua sana. Alafu acha nikwambie tu hii ni swali tu, hii ni swali yangu tu. Ni siri gani ya watu wa Tanzania, watu wa Uganda kuimba kwa kizungu? Na kuimba kwa kizungu anatoa flavor nzuri sana. Okay, so unajua inafuatana na msanii mwenyewe kwa vipi? Ama anamwaje? Sababu ukisema Uganda kuimba kwa kizungu hata kwa Kiswahili ama kwa Kiganda watafanya, na bado naamini kwamba watafanya kazi nzuri. Kama mimi mwenyewe sasa hivi mimi nifanya kazi ya Kiswahili, kama ile ngoma ngoma yote si kabisa Kiswahili, kizungu, Kiganda pia kidogo, sio yeye nyumbani pia maana. Ni wapi pia na sasa kabisa kabisa. Sasa sasa kwa kwamba ukiocheki ama ukisikiza muziki zao ambao wamefanya za Kiganda. Na flavor yao bado ni nzuri, mimi napenda tu. Alafu pia ukiangalia muziki zao wanaofanya kwa kizungu tuseme. Pia ni flavor safi tu. Sasa na wasanii wengi kule Uganda kama afanya Kiganda, atafanya kizungu. Na kama dance leo huko bana, ni dance ambayo hizi hawezi linganisha jamani. Hawezi linganisha.